Naam, hali gani mwana familia Selima Story, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. Leo hii bwana nimeweza kukuandalia update ambayo basi imeshangaza katika mitandao ya kijamii. Kimehusisha kijana kutoka basi Mtwara Tandaimba ametembea kwa mguu mpaka Dar es Salaam na kuweza kulala basi. Ambapo basi anaonekana yuko na mbuzi wake ambapo mbuzi huyo kanikwa zawadi kwa ajili ya Harmonize. Bwana mtu huyo ameweza kukataa kufungwa macho, amekataa kula, amekataa chochote kile mpaka amone Harmonize. Na bwana hii tukio limezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii. Kwake clip hii hapo usikie moja kwa moja basi kitu ambacho kimeweza kuendelea. Tafadhali tu baada ya clip hii hapo naomba tu subscribe, share, comment kwa taarifa nyingine zaidi.